Sasa alitime wakati anajua mimi niko kazi. Kuzito sana juu siko na mimi mpaka niko naona kama niko kwa usingizi naota. Hadi nilitoka hapo nje nikajipiga kofi nione kama ni ukweli. She was loving, she was caring. Alikuwa anajali watu. Na kuna siku tulikuwa tumemuonya tukamwambia tunaomba tu hatutaki uonekane kwa TV. Isikuwe ni mfano, usikuwe mfano ya watu kuonekana kwa TV. Sikuamini mtoto mwenye nilikuwa na kwa karibu na yeye. Hakuwa anakaa kama mtoto wangu, alikuwa anakaa kama dada. Hivyo nilikuwa mwisho yangu kuongea na mtoto wangu. Sikujua kama mtoto wangu ataniacha. Kwa wakati huu ukasikia mtu anakutishia. Ura. Hello Tuko family, welcome to this episode of My Story, and it brings us to Nakuru County. Now, parental instinct seemed to have saved the children of Naomi Chebet after her lover, who had moved in with her, threatened to wipe out Naomi and her 3 children. Finally, he took away Naomi's life. We are here to have a conversation with this family. My name is Kingori Wangeshi. Come with me. Mzee, kwanza kabisa pole sana. Nashukuru. Pokea pole zangu na za familia kubwa ya Tuko. Thank you. Familia kubwa sana. Na wamesema tukuje tulete pole. Nashukuru. Na vile sasa waelewe kuna wengine hawajui kuhusu yaliyopata familia yako. Okay. Lakini kabla tuingie hapo, jitambulishe na utambulishe familia yako. Okay. Kwa majina naitwa Philip Koech Kipchumba. Na mimi ndio babake Naomi. Huyo mwenye aliaga dunia. Ni mysterious way. Yeah. Tutambulishie familia yako. Ni mtoto wangapi? Uko na watoto wangapi? Okay. Mimi nilikuwa na watoto 7. Naomi alikuwa wa kwanza, kafuatwa na Ben Kimutai. Watatu ni Harrison Korir, wani ni Eric Plangat. Watano ni Sharon Chepkemoi. Wa 6 ni Chris Kipto. Na wa 7 ni Alex Kiprop. Yeah. Huyu kijana ambaye ni Njoroge. Yeah. Wamekuwa wakiishi na Naomi kwa miaka kadhaa. Wamekuwa wakiishi kwa miaka kadhaa. Na wamekuwa wakizozana muda mrefu sana. Tumekuwa tukijaribu kusuluhisha hata na wazazi wake. Lakini ilikuwa inashindikana. Hata in fact wakati walipokuwa wanakaa hapa mwanzo walikuwa naishi hapa mwisho wa lani Bahati. In fact kukaja threats kakuwa nyingi sana. Msichana wangu akaenda polisi akaripoti. Sijui vile kulienda tena wakarudiana. Wakaishi pale wakarudi wakahama kaenda Nairobi. Sikumbuki mwaka mzuri lakini wakarudi wakaenda Nairobi. Kaenda kaishi mahali panaitwa Keno. Msichana wangu naye akapata kazi kwa kampuni fulani, sikuwa nimejua ni kampuni gani. Nilijua nilikuwa najua ni kampuni gani. Na yeye pia alikuwa anafanya kazi kwa hoteli, sijui ni hoteli gani. Wakawa na mfurutano. Wakati mwingine napigia simu wamesozana. Napigia simu na maid wao. Tulikaa sana ikafikia karibu mwezi wa 11. Msichana wangu akawa huyu msichana wangu ni Sharon. Akawa wamefunga shule. Kulikuwa na mtihani ya form 4. Sasa tukamwambia aende akae na dada yake amsaidie kushika mtoto. Maana sasa alikuwa na mtoto mdogo. Mwezi wa 11 last year. Yeah, last year. 2024. Yeah. Sasa kila hizi kaa wiki Sharon ndio amepiga simu wanazozana mpaka anaweka speaker. Tusikia wanazozana tunajaribu kupigia Naomi simu, zingine ashiki. Huyu kijana tunampigia tunajaribu kumuongelesha. Wakawa wanagombana muda mrefu. Na mara nyingi alikuwa na threats. Naomi anatupigia anamwambia anatu-threaten. Sasa ya mwisho sasa hiyo mwezi wa 11 ikielekea karibu tarehe 10 na kitu ndio kakuwa serious. Akasema nitawaua pamoja na watoto. Hiyo sasa waliweka kwa speaker lakini sasa sikuitape. Sasa hiyo walikuwa wanagombana. Kwa bahati mzuri hiyo Saturday mke wangu alikuwa anaenda harusi Nairobi. Sasa alipokuwa Nairobi kwa harusi hapo tu Keno tu. Ya kwa harusi ya msichana ya rafiki yangu. Wakasozana asubuhi. Ikawa ni vita kubwa sana.
Jana akasema wacha nende katafute panga na kuja kukatakata hao wote. Sasa ndio nikaambia mke wangu aende huko Nairobi. Aende huko kwa mahali wanaishi Keno. Aende hakikisha kwamba amekuja nao watoto. Sababu kama atakuwa pamoja na watoto sitakuwa ni serious. Mke wangu akaenda mpaka huko. Akakuta kweli hiyo mambo, lakini hakukuta huyo mume wa Naomi. Wakachukua hatua, akaenda mpaka kwa police station. Sijui ni police station gani hapo kwa hiyo area. Wakaenda wakaripoti. Na wakarudi nyumbani. Nikamwambia aje na watoto. Wakuja na watoto wote. In fact wakalala. The following day ndio akaja na watoto. Siku hiyo mtoto mdogo alikuwa na miezi 6 kitu kama hiyo. Saizi alikuwa na miezi 9. Wakaja nao wote hapa. Msichana wangu sijui alikaa siku kadhaa. Watu wa kampuni yake wakamsaidia. Akahama. Akaenda banaitwa namna Kangemi. Kuendelea kuomboa nyumba. Akatupigia simu. Mimi nimepata nyumba, nimesaidiwa na kampuni, wamenipatia pesa kidogo. Nimepata nyumba. Sasa tukamuelezea jaribu sana uishi peke yako. Tuone huyu jamani nini anataka, sababu hatujui lengo yake. Unajua kusikia mtu anakutisha tisa. Si vizuri kwa wakati huu. Inakuwa very serious. So kutoka siku hiyo tukajusi tunakaa tukijua hawako na yeye. Disemba huyu kijana wangu akawa amepata kibarua huko. Tukamwambia sababu saizi Nairobi ni ngumu na hatuna pesa za kutosha. Wewe enda ishi na dada yako. Dada yake pia akakubali waende waishi naye. Asanti. Pokea pole zangu personally na za familia kubwa ya Tuko. Kwenu kama familia. Nashukuru sana. Tueleze jina lako, unafanya nini na hapa ni wapi? Mimi naitwa Harrison Koech, mtoto wa hii familia. Mimi nafanya printing, graphics. Nafanya na Ted Watheru, graphics. Huku ni Solai, huku sasa ndio home. Kuna nyumbani. Very nice. Now tuko hapa kwa sababu ya what happened in Kiambu. Na kutafuta justice for your sister. But kuna mtu ambaye hajafikiwa na hiyo information. Tueleze maisha yao kabla wafike pahali walifika, hadi kile kitendo kikafanywa. Umekuwa ukijua huyo bwanake for how long, maisha yao yalikuwa namna gani, wewe ulienda kwao mwaka gani, umekuwa mkiishi namna gani? Sister yangu anaitwa Naomi Chebet. Mzee yake anaitwa Samuel Njoroge. Wamekuwa married for around 4 years. 4 years. Wako na watoto? Wako na watoto wawili. Mmoja ako na miaka 2, mwingine ako na miezi 9. Wewe umeishi na wao for how long? Tumekaa nao haijamaliza a month. Tukiwa mpaka yeye akiwa. But before akuje tulikuwa tunakaa na sister yangu. Okay. Yeye ndiye alikuja kwa? Yeye alikuja baadaye. Then you notice anything off about him or their relationship? The relationship venye ilikuwaga, nilikuwa napiga story na mama. Walikuwa wanavurugana. Hata hiyo ndio ilifanya waka separate. Sasa wakati huyo jamaa alirudi, Naomi alikuwa nadhani amechange. Sasa wakasema wakuja wakae pamoja. Lakini the guy had some issues. Yaani ni yule mtu violent. Anapenda violence sana. Mimi nikiwa mtaa hakuwa na fanya kitendo yoyote nikiwa area. Lakini wakati si yuko masaa ingine angempiga. Sasa tueleze, because I understand wewe ndio ulidiscover your sister has passed on. Tupe picha ya hiyo siku, ukitoka job, what happened until ukadiscover that she's no more? Me normally sometimes nafunga kazi saa 4. Sasa hiyo siku nilifika nyumbani at around 12 to 1 am. Mimi kufika kwa nyumba, sister yangu afungagia mlango, afungagia na chini kama sijafika. Nikifika kuja nafungua na ingia nafunga. Mimi nikuja kama kawaida, kaingia. Nikapata sister yangu amelala kwa kiti.
Nikasema labda ni uchovu juu ya kazi. Amesema ajitulize hapo kwa kiti kabla bwanake akuje juu hayuko. Sikumkuta. Nikasema sitamsumbua. Mimi na mimi nikalala. The next day, it was on Sunday. Niliamka around 9 am. Nikaamka nikaangalia sister yangu, nikaona bado kwa kiti. The same kiti, nikaangalia bwanake hayuko. Na the same position yenye alikuwa ndio nilikuwa nimemwacha nayo usiku. Nikashindwa kwani hata achoki ama ajipendui ama rada ni gani. Nikasema acha nijitayarishe juu mimi naenda kwa job hadi Sunday. Nijitayarishe. Nikimaliza kujitayarisha nimwamshe nimwambie mimi nimeenda, ndio yeye amkaende ajitayarisha aende church. Nikamaliza kujitayarisha, nikamuita. Nikasikia haitiki. Nikamuita tena haitiki. Nikafika paka hapo kwenye alikuwa amefunikwa hadi blanketi. Alikuwa amejifunika blanketi. Nikamguza haitiki. Ndio nikaamua nimfunue sasa. Sasa kumfunua ndio nikaona ameumia side. Nikajaribu kumuita, nikamguza nerve, nikasikia nerve zimeganda. Ni baridi. First step yenye nilifanya, kuna jirani yake, alikuwa ni rafiki yake. Ikabidi nimemuita. Nikamwambia akuje angalie labda mimi sioni vizuri ama labda mimi niko zangu. Yeye akakuja, akaingia, akakuta sister yangu kwenye alikuwa amelala. Akamwangalia na akaniambia ni ukweli hayuko. Na kutoka hapo ndo nikachukua hatua, nilienda kwanza Kangemi police station. Huko ndo nilienda kuripoti. Ndo wakakuja wakanisaidia. Tukapeleka mwili mochari Chiroma. Sasa after hapo ndio kesi ikapewa Kabuku juu hiyo side yenye tulikuwa tunakaa, kesi ya hiyo side ni ya Kabuku. Sasa Kabuku ndo walichukua hiyo kesi. Na nikidhani washaanza investigation. Lakini so far tujapata ripoti yote ya huyo jamaa kupatikana. Mwenye kunipigia aliniambia msichana wako ako hali mahututi. Hakuniambia ameaga. Ndio nikapigia kijana wangu akuchukua. Nikapigia tena akuchukua. Dakika mwisho after 1 hour ndio alichukua sasa. Sasa katuelezea Naomi hayuko. Yeah. Sasa wakati ulipopigiwa simu na ni Harrison. Ni Harrison alinipigia simu. Hiyo maneno uliyachukulia namna gani kama mzazi ambaye mlikuwa mmefanya kila juhudi kuhakikisha kwamba wameishi separate ama wamekaa kando kando? Ilikuwa very painful to me. Kwa sababu siku hiyo that night ya Saturday tuliongea naye saa 1. Mtoto wake alikuwa sikii mzuri, huyu mdogo. Tukawa tumempeleka kwa private hospital sababu hospitali ya serikali walikuwa madaktari walikuwa wamegoma. Sasa tukamwambia, hata tukumwambia, alipiga tu saa 1 tukamwambia hata mtoto tumempeleka hospitali alikuwa sikii mzuri, alikuwa na joto. Na tumetumia shilingi 700. Akatuma 1000 na akanitumia pia 1000. Akaniambia umeona dadi, umeona hiyo 1000? Nikamwambia nimeshukuru nimepata. Ilikuwa niongeze nikalipe stima. Kwa stima ilikuwa na upungufu ya stima. So ilikuwa jambo nzito sana kwangu na iliniumiza roho. Sababu sikutarajia mambo kama hayo yanaweza patikana. Huwa naona kwa TV. Na kuna siku tulikuwa tumemuonya tukamwambia tunaomba tu hatutaki uonekane kwa TV. Isikuwe ni mfano, usikuwe mfano ya watu wa kuonekana kwa TV. Tulililia sana hiyo msichana wangu, lakini msichana wetu sijui ni upendo alikuwa naye, sababu huyu msichana alikuwa amependa huyu jamaa sana. Sana. Sababu hata kimrudisha, sababu tulikuja kujua nyuma ya kumbe alikuwa amemrudisha. Juzi alipokuwa amekuja hapa tukamwambia bado niishi peke, tukamuuliza kama unaishi bado niishi peke, akasema Lakini akatuambia lakini Kevin siku juzi alikuwa Samuel alikuwa ameumia. Ako hospitali, nikaenda kumwangalia. Nikamwambia sijaribu kumrudia sababu it is very dangerous. Kumbe wako naye kwa nyumba na mimi sijui. Tulikuja kujua baadaye wako naye kwa nyumba, which is ilifanya mimi nikasikia uchungu mwingi sana sababu ndio alikuwa anajaribu kupigania msichana wangu, alikuwa anajaribu kupigania kwake. Hakutaka kuolewa mahali pengine. Yeye alijaribu, alikuwa nafikiri, alikuwa anaona kama huyu jamaa ata change. Kulingana na venye tulikuja kusikia story baadaye. Alikuwa anang'ang'ana aone kwa sababu alikuwa anapigia baba mzazi ya kijana. Wenye wameongea na huyu, sisi hapo anatueleza amerudiana. Na kijana akawa anasema
hiyo mambo amewacha. Hii ni kulingana na mzazi, sasa mzazi wa kijana. Sasa ndio msichana karudisha kinyume na sisi ambaye hatukujua. Na kama kuna kitu iliniuma sana ni hiyo, sababu tulijaribu kuambia msichana wetu hata kama mtarudiana, at least wacha tujue, wacha sisi wazazi tukae chini, kuje tukae pamoja tuongee kitu, sababu hii mambo kama hii kwa wakati huu vijana saizi hawana reverse na hawana ile utu. Inaitwa kwa nini? Hawana roho na wanasafanya anything. Sasa kama watoto wangekuwa pale, nafikiri angengea wote pamoja na watoto wake. Ingekuwa serious. Ni kuokoa mliokoa watoto. Tuliokoa watoto. Kama tungefanya hivyo sidhani ingekuwa ni mambo mengine saizi. Watoto wako na miaka mingapi? Huyu wa kwanza ako na miezi 9. Huyu mdogo miezi 9. Miezi 9? Yeah. Huyu wa pili ako na miaka 2. Wa kwanza ako na miaka 8 sasa. Ako grade 2. Yeah. Sasa ile hatua mlichukua ya kuchukua watoto kutoka kwake, hiyo ndio imewaokoa. Hiyo ndio imetusave mahali pakubwa sana. Tumekaa na watoto, hatujukua na shida na watoto. Sipokuwa tu ile homa kidogo. Lakini hiyo ndio ilitusave. Hata huwa anatayarisha wazazi wengine wenye wako na issue kama hii yangu. Wajaribu sana, wakisikia threat kama hii, please save watoto. Kwa sababu mara nyingi najua wapenzi wanaweza kuwa wanawaambia hivi na kumbe sio hivyo. Ndio unakuta mpaka mwingine anaua mke, anaua watoto na anajua mwenyewe. Which is so sad. So ikiwezekana jaribu kuokoa watoto kama uko na uwezo. Okoa watoto walete nyumbani. Ukaanza kufuata haki, justice. Imekuwa ni ngumu kwa sababu hiyo jamaa ni fununu tu tunasikia. Mara amekuja pande hii. Mara ako town. Alafu kitu ya ajabu ni kwamba saizi amevaa buibui, amevaa hii nini ya Kiislamu na miwani. Sasa huwezi mjua. Kumjua ni ngumu. Tuliongea na hao ma DCI, watuambia walimtrack, lakini nini kapotelea Nakuru Town. Sababu Nakuru Town ako na familia yake huko. Sasa tujui kama ako huko ama ako namna gani. Yeah. Tunaomba sana hao ma DCI tu wajaribu tu wenye, na sababu sisi tunakaa na hofu hapa. Hatujui kama anaweza kuja anytime kwa watoto. Yeah. Na lengo yake kubwa ilikuwa ni kumaliza wote. Yeah. Wakati uligundua kwamba hiyo sister is no more, yani ilikuwa uzito kiasi gani? Iko uzito sana juu siko na mimi mpaka niko naona kama niko kwa usingizi naota. Hadi nilitoka hapo nje nikajipiga kofi nione kama ni ukweli naota ama naona reality. Juu tulikuwa tunakaa fiti na sister yangu before huyo jamaa kuja. Lakini wakati huyo jamaa alikuja, kama alikuwa na plan kitu alikuwa amepanga from kitambo. Juu kabla wachane alikuwa amemtishiaga. Alikuwa amemwambia atamuua na watoi. Ndio sasa sister yangu akaamua watoi wakakuja ushago. Sasa ni kama ile plan yenye alikuwa nayo alikuwa anataka kuitimiza. Juu hiyo that time hiyo walikuwa wamegombana. Sister yangu akamwambia sasa mimi naona tuwezi kaa pamoja. Mimi itabidi ilikuwa atafute nyumba ahame. Mimi nibaki Kangemi juu kazi nafanya Kangemi. Yeye atafute place nyingine Sasa ule jamaa wakati alisikia labda anahama, akaona hii ni chance inampotelea, ilimpotelea kitambo. Kitu ilikuwa afanye before. Sasa akaona hii chance haiwezi potea. Sasa at the time wakati anajua mimi niko kazi. Juu jirani mwenye aliwaona waliingia saa 3 wakiwa wawili. Huyo jirani alikuwa anaongea na simu. Yaani jirani next. So alikuwa hapo karibu na mlango. Wakikuja walikuwa wanakuja ni kama wanabishana. Wakuja wakafungua mlango, wakaingia, wakafunga mlango. Hiyo nyumba kusikia mtu sauti ni ngumu sana. Plus unaona alikuwa menyongo ni kama sasa alikuwa anajaribu kuziba sauti asitoe sauti. So ule jirani alikuwa hapo nje yeye hakusikia kitu. Juu alikuwa anaongea na wazazi wake, so aliongea na simu muda mrefu. At around saa 4:30 akamuona ametoka peke yake. Ametoka akivaa hood na alikuwa amevaa mask. Akatoka na akaenda.
Sasa yule hakuna na habari kuna kitu imefanyika kwa nyumba. Kumbe yeye aliacha amemuua, akamlalisha kwa kiti na akamfunika na blanketi, so mtu akikuja akiangalia anasema amelala. Sasa hivyo ndo mimi nilidhani amelala. Kumbe alikuwa shauliwa hiyo time. Na akamfunika na blanketi. Wakati polisi walikuja waka-assess mwili, waliona injuries za aina gani? Injuries zenye zilikuwa injuries ya shingo. Ilionyesha marks za mkono, alimnyonga. The left eye it was swollen. Ilikuwa imefungika kabisa. Na bado kichwa bado alikuwa na injury pia kwa kichwa, ni kama alimgonga. Kama alikuwa na aim kuanzia shingo na kichwa. Huko ndio alikuwa na aim sana, juu huko kwingine hakuwa na injury yoyote. Okay. Na unasema wewe na sister yako si ati mlikuwa kwa Njoroge. Njoroge ndiye alikuwa amekuja amemove in. Njoroge ndiye alikuwa amemove in. Alikuja on February hapo katikati. Kabla ijafikia Valentine hiyo time. But January yote na February wiki ya kwanza tulikuwa tunakaa na sister yangu. Sasa yeye akakuja on February. What will you remember most about your sister? She was loving, she was caring. Alikuwa anajali watu. Na mtu alikuwa, she was really fighting for her marriage. Hakuwa anataka yani akae mbali na ndoa yake. Alikuwa anataka yani watoi wake wakikua wakute baba yako, mama yako. Yani she was hardworking pia. Alikuwa anashikilia familia. Kama sasa mimi wakati nilienda Nairobi, yeye ndo welcome hizo masiku nilikaa Nairobi. Na Njoroge alikuwa anafanya kazi gani? Njoroge alikuwa anafanya kazi kwa hoteli ya kupika. Wapi kwa? Iko tu hizo side ya Nairobi. Ukiwa pale hukuwa unasikia wakizozana about anything? Wangezozana, lakini wangezozana about kitu kidogo sana. Kama sister yangu ingekuja na kitu kama ice cream, ama kuja na kitu mpya, wangekosana juu yake, juu yule jamaa angesema ametoka kupewa na wanaume wengine huko nje. Also it's like he was jealous. He was jealous. Then mmefanya mazishi? Tumefanya mazishi. Na mwenye perpetrator hajashikwa? Hajashikwa. Mpaka sasa hajashikwa. Now when you looked at those online posts zenye alifanya, what did you make of them? First step, hiyo online nilitumia ma DCI wenye wako na hiyo kesi. Nilijua hiyo ni information poa, inaweza saidia baadhi. Kuonesha juu aliconfess online. Ni yeye aliwa sister yangu. Na ati alimuua juu alimjibisha. Hivyo ndo alistate pale. Thank you for your time and even relating what transpired that day. But we are also very sorry. Thank you. To you as a family, and we hope that justice will be found, and then the children that have been left behind, they will grow up better, because hata wewe umelelewa na wazazi wenu, na sasa unaona responsibility imekuja watoto wa sister yako. Now you are their uncle. So you will lead them accordingly. Thank you so much. Thank you. Unaweza have any idea ni kwa nini alikuwa na hiyo aim ya kumaliza wote? Mara nyingi huyu kijana alikuwa na shuku, alikuwa anaona kama pengine huyu msichana wangu anatoka nje ama namna gani. Sasa akipata, especially akipata simu alikuwa anaongea na mtu, especially mwanaume, hiyo ilikuwa ni vita. Kwa upande wangu mimi simtetei, lakini msichana wangu alikuwa solo hiyo, sababu ukiangalia watoto na uangalie picha ya huyo Samuel ni kama mapacha. Nilishangaa sana kuwa huwa anatamka maneno kama hayo, na
Sijui, sisema siwezi kumtetea, sijui. But hapana. Yeah. Sasa bado anatafutwa. Na mshafanya mazishi? Na tushafanya mazishi, tulimuzika Saturday. Familia walikuwa hapa, babake na mamake. Hata ndugu yake mmoja walikuwa, niliwaona. Ingawaje ilikuwa so sad. Pastor akasema kwamba tusamee wao wazazi. In fact hata akaitwa hapo mbele. Mimi nikawaeleza mimi sina issue na mzazi. Mzazi si alitenda kitendo, kijana yake ndiye alitenda kitendo. So pande familia yake sisi tuna ubaya na wao. Ubaya ni huyu kijana. Yeah. Alright. Na sasa mzee, hii ni disaster ya pili imekupata. Yeah. Nimefahamu kwamba ulikuwa mmoja wa wale walikuwa affected na ile damu ilifunguka huku juu. Yeah. Hiyo ni miaka ngapi imepita? 7? Ni kama 7 hivi, 2018. Yeah. Maisha imekuwa namna gani? In fact maisha yamekuwa mazito. Tumejaribu tu kujikakamua, ili tunapata kidogo. Msichana wangu amekuwa akisupport mimi sana, mahali pakubwa sana. Kutoka ajira, sababu alikuwa ameanza kuajiriwa, alianza na Quiz Primary Secondary School. Amekuwa msaada kubwa sana kwangu. So tumekuwa tukipambana tu na hiyo maisha mpaka sasa mahali tumefikia, tunajikakamua tu. Yeah. Ni mzigo wa aina gani ambao umeachwa sasa? Ndugu yangu, ni mzigo mzito. Kwa sababu huyu mkubwa sasa ako shule. Na msichana wangu alikuwa ngangana sana kusomesha mtoto wake, sababu alikuwa anamsomesha mtoto wake kwa private school. Huyu mdogo naye, huyu mwenye anafuata huyu mkubwa, mwaka ujao anaenda shule. Na hiyo nguvu hatuna naye kubwa. Ni ile tukungangana tuna biashara kidogo. Mke wangu ni mtu ya saluni. Mimi naye ni kibarua tu. Ni mzito, ni kazi mzito sana kuwalea. Unajua sasa matibabu nini kuwalea. Sasa nilikuwa nikiomba pengine serikali kama itanikubalia ni kati hawa zile naitwa nisha. Kama watakubali, sijui kama watakubali kwa account yangu, sababu hao watoto sasa hawana mtu yao. Yeah. Babake na mamake hawako. Yeah. Kwa hivi sasa ni mahitaji gani ambayo wale ambao wanatazama wanaweza kusaidia kwa haraka zaidi? Ile kitu mzito sana ni matibabu. Na chakula tu. Sidhani kama kuna kitu hiki katika maisha. Matibabu sana matibabu, sababu watoto bado ni wachanga. Na ndio nguvu tuna kubwa ya kusupport wao. Yeah. Chakula, mavazi, na maradhi, msema maradhi kama hizo ya. Sasa right now peana nambari yako ya simu hapa. 0721 621 433. Imerejistariwa na jina gani? Philip Koech Kipchumba. Yeah. Asante. Familia ya Tuko ni familia ambao wanapenda familia zile zingine, kwa hivyo ni familia kubwa. Na najua kwamba watakushikilia unapotembea hii safari ambayo ni ngumu, huku unatarajia. Tunawatakia kila laheri wewe, mam, familia yako yote, na vile vile hawa watoto ambao wameachwa na Naomi. Sijui kama kuna jambo lingine ungetaka kuongezea. Okay, mimi ningependa kuwashauri vijana. Irika hii ndogo sasa hivi wao wanajiita ma-GNC. Kwa sababu sasa wewe ukiwa msichana ama ukiwa kijana, kwa wakati huu ukasikia mtu anakutishia, kana umarwo. Kwa sababu huyu mtu arudi nyuma. Sijui wao wanakula nini. Sababu kitendo wakisema wanafanyaga. Na hawana ile vivia, hawana ile nini, hawana breaks. Sababu hata kuchinja wanachinja, sababu unaona sasa kama msichana wangu alimchoma kisu nyuma. Walimchoma, alisijua alimgonga na nini kichwa. Sasa unaona huyu mtu, na unaona hiyo generation, unaona huyu mtu ni mdogo. Wakati yote ya zamani ungeona hata mtu mwenye ameaga dunia ulikuwa nasikia uoga. No, sasa hizi wanachukua sheria mikononi mwao. Ukiona mtu anakushinda, ondoka. Muondokee, hata kama ni msichana, ondoka. Wanzo umesikia tu ametaja kitu kama hiyo, huwa inafanyika. Na usikubali uonekane kwa TV. Epuka hiyo maneno.
venye tulijaribu kuepusha hao watoto wadogo. Ujaribu sana ukiwa that generation, epukana na hiyo kitu. Yeah. Unajua uhusiano wa mzazi na mtoto, hata kama uko na watoto wengi, Mutahi Kagwe alisema huo uhusiano ni wa moja kwa moja, yani it is personal. Wewe kama baba yake Naomi, unaweza describe namna gani, utamtambulisha namna gani Naomi? Kwa upande ya uhusiano, Naomi tulikuwa na uhusiano mkubwa sana. Sababu mara nyingi sisi huwa tunaamini na huwa tunaona, si tukuamini hata msichana na baba yake huwa anakuwa very close. Sababu hata mara nyingi tulikuwa tunakosana na mama yake sababu ya huyu msichana. So mimi nilimpenda zaidi na yeye pia alinipenda zaidi. Tulikuwa na uhusiano mzito sana. Yeah. Mimi nilikuwa namkinga sana mamake, anaona kama nilikuwa namkinga sana mamake, anaona kama pengine niko against yeye, lakini but ni ile tu upendo ya baba na mama, baba na msichana. Yeah. Alright. Yes. Pole sana mzee. Nashukuru na tunawatakia kila laheri. Asante. Sijui kama kuna maneno ambayo tunaweza waambia ya kutuliza roho, lakini may the peace of God be with you. Thank you. Amani ya Mungu iwe nanyi kama familia. Amen. Na iwa comfort. Mam, kwanza kabisa pole sana. Hakuna maneno ambayo tunaweza kuwapea ya kuwatuliza roho. Hata hatuwezi elewa uchungu ulionao. Kwa hivyo ni kuimagine tu ile uchungu unapitia kama mzazi. Kwa hivyo pokea pole zetu. Okay. Jintroduce, unaitwa nani? Na uhusiano wako na Naomi. Yes, tunajua ni mtoto wako, lakini ambia tu watazamaji. Kwa majina naitwa Esther Koech. Na mimi ndio mzazi wa Naomi. Naomi ni mtoto wangu wa kwanza. Ulipopokea hii habari, mama, kulikuwaje? Mume wangu alipigiwa simu. Nikiwa tu nimekaa hapa nje. Ndio nikasikia akisema amepelekwa hospitali. Nikamuuliza ni nini? Hakuniitika. Nikamuuliza tena ni nini? Hakuniitika. Sasa ndio akaniambia siku nzuri. Nikamwambia ni nini? Akaniambia Naomi yani ni mgonjwa. Nikamwambia Naomi ni mgonjwa sana. Mimi kusikia hivyo nikachomoka nikaingia kwa nyumba. Kufikia hapa kwa sitroom nikakuta na mume wangu analilia kwa bedroom. Ndio akaniambia Naomi hayuko. Sana mimi nikapiga nduru nikisema Naomi yako. Kasema Naomi hajakufa, Naomi yako. Wakaniambia Naomi hayuko. Nilistuka sana, sikuamini mtoto wangu amekufa. Ndio nikakimbia hadi nikajulisha mchungaji wangu. Ndio wakaniambia wataniwachilia. Wakanipea viongozi na mke wake. Ndio tukaenda nao Nairobi. Venye nilikuwa naenda Nairobi nilikuwa najua nitakuta mtoto wangu OC. Lakini kufika hapo mbele ya Naivasha, huyu kijana wangu mwenye anaishi naye huko akanipigia, akaniambia mama, Naomi amepelekwa na maaskari na amepelekwa mochari. Fikia hapo yani nikasema yani mtoto wangu yani ako mochari. Yani mtoto wangu yani amekufa. Nilikuwa na uchungu sana. Nikasema lazima nitaenda nihakikishe mtoto wangu yani muone. Ndio tukaenda kwa hiyo mochari yenye alikuwa mpeleko, ndio tukaletewa sasa tukamuona. Ndio sasa hiyo sikuamini mtoto mwenye nilikuwa na kwa karibu naye. Hakuwa anakaa kama mtoto wangu, alikuwa anakaa kama dadangu. Alikuwa ananipea ushauri kama mzazi. Sikuamini mtoto wangu ameniwacha. Mama, ni wewe umekuwa ukilea huyu mtoto mdogo na pia hao wengine? Yani hiyo mwaka ingine mwezi wa 11 ni 2024. Mwezi wa 11 ilikuwa tarehe 31. Tulikuwa tumeenda harusi Nairobi. Sasa Naomi akaambia mzee wake
mamu wanakuja hapa. Ilikuwa hapo Kino, ndio kulikuwa na harusi. Na hapo nao walikuwa naishi penye kunaitwa Regen. Kasema mamu anakuja. Na lazima mamu akuje ajue penye tunaishi. Mume wake akasema mamu asifike huko. Wewe sasa. Ati mimi nisikanyange huko. Ati kwa kikwao, yani kwa kikwao hata mama yake akikuja anaendanga Kitui, anaenda Kitui lakini apitangi kwao. Kwa hivyo hata mimi nisikanyange kwao. Sasa Naomi akaniambia, "Mam, usijali, nitakuja penye kutakuwa na sherehe." Sasa mimi nilikuwa tu kwa harusi nikijua Naomi atakuja wapi? Atakuja kwa sherehe. Sasa tukiwa hapo harusi, sasa harusi imeisha, sasa twende penye kuna sherehe. Nikaambia mama mwingine rafiki yangu, "Hebu acha niweke simu hivi ndio niangalie kama baba Naomi atanipigia." Weka tu simu hivi kwa bagi, nikaona akinipigia. Ndio nikachomoka. Katoka nje. Akaniambia, "Kwa nini uchukui simu? Mtoto amekupigia simu sana." Nikamwambia nini? Akaniambia, "Hebu pigia mtoto." Nikapigia Naomi. Akaniambia, "Mam, enda ukoa watoto wangu." Nikamwambia ni nini? Akaniambia mume wangu anataka Kevin anataka kukatakata watoto. Mimi nikachanganyikiwa juu hata sijui penye wanaishi. Nikaenda nikaambia bibi ya mchungaji wangu. Kaambia Naomi amenipigia hivi na hivi. Akaniambia hapana, hebu tutafute mtu mwenyeji wa wapi? Wa hapa. Akaita mama mwingine. Akamwambia unajua penye kunaitwa Rege? Akasema ni hapo tutapita tukienda sherehe. Nitamuonyesha hapo. Sasa pia msichana wangu akifunga shule anaenda na msichana Naomi mwingine mkubwa ndio anasomea huko Bahati. Sasa wakifunga shule wanaenda na huyu msichana wangu mwingine pia tayari alikuwa kwa huko. Sasa Naomi akaniambia Sharon ako na simu. Kwa hivyo utampigia, nitamwambia penye mtakutana naye. Sasa nikiwa naenda tu tukapanda gari ya watu ya kupeleka watu ya sherehe. Nikaenda tu nikiangalia barabara ndio nikaona msichana wangu amesimama. Haya ndio nikamwambia hata ndio yule msichana wangu, ndio nikashuka. Nikamwambia Sharon nini? Akaniambia mama tuliepa tukaenda kwa jirani. Kwenda kweli tukaenda kwa jirani kamkuta akiwa ameficha watoto huko. Haya akaniambia mume wa Naomi amechukua manguo za Naomi yote, zile manguo smart yenye inafikia Naomi. Amebeba zote, ameziweka kwa gunia, amebeba zake, amebeba TV, amebeba maufa, amebeba gas. Yani kuna vitu yenye alizibeba. Na akaita motorbike 2. Sasa unaona Naomi akanipigia akaniambia mama nakuja, naomba ruhusa kazini nakuja. Tukakaa Naomi akakuja. Akakuja akaongea na mwenye ploti venye aliona huyo mume Naomi anabeba manguo, akaenda akafunga nyumba. Sasa Naomi akaongea na mwenye ploti, akamlipa pesa za nini ya deposit, ndio akamfungulia nyumba. Sasa kumfungulia walikuwa wanastuka tu, wanaogopa, yani wakisikia upepo inagonga mlango wanaogopa. Yani kitu yenye mume Naomi amesema kumpiga. Yani anampiganga na ni vita ya kuua yani. Ndio tukatoka hapo Naomi akaniambia twende mama tukaripoti. Tukaenda tukaripoti kwa hiyo polisi tu yenye station yenye iko hapo hivyo. Hapo Regen hapo. Tukaenda tukaripoti, wakamuonyesha hiyo message yenye mume wake alitumia Naomi, yani ya kutishia watoto. Ndio hata wakasema hiyo mtu inatakana achukuliwe kwa hatua kwa haraka, lakini hakuna hatua yenye walichukua. Ndio tukakuja siku hiyo tukalala, nilala Nairobi. Asubuhi yake Sunday ndio tukaamkia kutafuta nyumba. Nikamwambia Naomi sitakuacha kwa hii ploti. Tukatafuta nyumba hatukupata. Sasa akaongea na kijana mwingine tu uko Nairobi tu. Yani rafiki tu hapo hivyo ya kazi. Ndio akamwambia unitafutie nyumba. Sasa unaona mimi nikakuja na watoto. Naomi akaniambia mama ukuja na watoto. Nilikuja na hiyo mtoto akiwa na mwezi 6. Tulikuja na watoto Disemba 2. Sasa wewe ndio umekuwa ukiwalea kama mama. Sasa mimi ndio nimeshika na watoto. Na sasa nilikuwa najua Naomi ako peke yake, hakuwa na huyo mume wake. Ndio Naomi akakaa Disemba akakuja tarehe 24. Ndio alikuja Disemba. Akakuja akaniambia mama utakaa na watoto ndio nitafute msichana wa kazi ndio nitakuja nichukue watoto nikiwa nimekaa vizuri na nimepata nyumba. Nikamwambia sawa. Sasa juzi ndio
ilikuwa ni tarehe ngapi? Hii mwezi tu hii mwezi wa 3 Naomi alikuwa amekuja. Ilikuwa Naomi sasa kujia watoto hii mwezi. Hii ya 4. Hii ya 4 sasa. Juzi venye tulimzika ilikuwa sasa siku hiyo ndio alikuwa anakuja kuchukua watoto. Ndio mlikuwa mmepanga. Tulikuwa tumepanga kujia watoto. Na sasa wakasikizana na sister yangu akampea msichana wake. Kaniambia mama wacha msichana anti tumkane yeye ndio mtoto amzoee. Sasa tumekaa na msichana sister yangu wiki 2 hapo. Ndio mtoto amzoee sasa ndio amkujie hiyo siku. Saturday waende ni. Sasa ikikuwa ni Monday ndio wakaenda na Naomi. Naomi akaenda na watoto wake. Na sasa hakuniambia kwamba hiyo mume wake ati amerudi kwake. Ni kitu yenye alituficha. Na hii mwezi wa 3 venye alikuwa amekuja tuliongea sana. Tuliongea sana hata tukamsindikisha saa 10 ya usiku. Kuna gari inapitanga hapa saa 10. Tukamuongelesha sana na tukamwambia mambo ya kurudiana na hiyo mzee, hiyo mume wake sitaki kusikia. Nikamwambia kuna wasichana wengi wako na watoto na wanajilelea watoto. Nikamwambia watoto wako wanakuhitaji na bado ni wadogo. Sasa Mungu amekubariki umepata kazi. Lea watoto na uwasomeshe. Akaniambia mama hata mimi sitakurudiana na hiyo mume. Huyo mtu ni mnyama. Sitarudiana naye. Mama nataka nijipange, ni save pesa zangu, nisomesha watoto wangu. Mama nataka kutengeneza maisha yangu na watoto wangu. Tukamwambia umefanya kitu ya maana sana. Hivyo ni mzuri usimame na watoto wako. Sasa ndio siku hiyo tukaongelesha Naomi tarehe ndio siku venye alirudi Nairobi. Sasa nilishangaa kwamba ati hiyo mume ati alirudi kwa Naomi. Nilishangaa sana. Juu hiyo wiki hiyo Naomi akanipigia simu. Hiyo mwezi wa 3. Sasa ndio akanipigia simu akaniambia mama ati huyo mume wake ati amempigia simu kwamba ni mgonjwa. Nikamuuliza alikuwa kwako? Akaniambia hapana mama. Lakini anaumwa na roho. Nikamwambia bwana harakisha uende job. Juu mimi sikuwa nataka mambo hiyo mume wake. Harakisha uende job. Nikamwambia unasikia? Akasema nikakaa kidogo nikampigia. Umefika job? Akaniambia nimefika mama. Sasa ndio akarudi kama saa hii kesho sasa. Akanipigia akaniambia mama mume wangu anasema ati anataka akuja aombe msamaha. Nikamwambia sitaki kusikia mtasarudia na hiyo mtu. Hiyo mtu anakutishia maisha, anatishia watoto maisha. Hiyo mtu anakupiga, hataki ung'are, hataki uongee na majirani. Yaani hiyo mtu tangu hiyo muoane na hiyo mtu hujawahi kupata furaha kwa ndoa. Ni vita tu. Nikamwambia sitaki kusikia mambo hiyo mtu. Juu hata dadi yako hawezi atapenda. Pia nikaambia baba yake na baba yake akamuonya. Akamwambia sitaki kusikia mtesa mkarudiana na hiyo mtu. Venye hiyo mtu venye anakupiganga sitaki kusikia na venye hiyo mtu anakutishia. Hiyo mtu si mara ya kwanza. Kuna siku tena alimpiganga, akampiga mimba ikatoka. Akarudi akampiga akiwa na mimba hii mtoto ya mwezi 2, ya mwaka 2. Huyu ako na mwaka 2. Alimpiganga ilikuwa 2022. Alimpiganga. Huyu akapelekwa Bahati kwa hospitali ya Mailo 10. Karudi akapelekwa Medi. Na kutoka Medi akakuja hapa kwangu. Kuja hapa kwangu, mtoto alikuwa hata ukisema ataweza kuwa na nguvu hata ya kujifungua. Juu alikuwa amekonda. Ana nguvu kuchapwa. Alikuwa akimchapa akiwa mjamzito. Na siku hivi alimchapanga tulienda tukaripoti pale Bahati. Tukaenda tukaripoti na akapewa ubi. Okay. Sasa ni mzigo gani ambao umeachiwa wewe kama shosho ya hawa watoto? Sasa mzigo wenye mimi nimeachiwa. Hawa watoto wadogo sasa watoto walikuwa mama alikuwa anawapenda sana. Sana. Mama alikuwa anajali watoto wake. Wameondolewa mama yao. Sasa hiyo ndio mzigo wenye niko na hata nashindwa. Hawa watoto wataniuliza mama yao ako wapi. Ni mahitaji gani ambayo mko nayo? Sasa mahitaji yenye niko nayo labda ya masomo.
Juu sasa penye msichana hii mtoto wake alikuwa akisoma, mimi sitaweza kumlipia masomo na mahitaji yao. Juu mama alikuwa ameshika watoto yake vizuri. Wewe kama mama ya Naomi unaweza mtambulisha kwa njia gani, ama alikuwa mtu wa aina gani? Naomi yani alikuwa ni mtoto, lakini alikuwa ni mtoto wa maana katika maisha yetu. Alikuwa ni mtoto mwenye hata hawezi taka kusikia ati mzazi yani mmefinyika mahali, hata afadhali akope, lakini aone wazazi wake wamesimama, ama wazazi wake kuna mali yenye wajahangaika. Alikuwa anasimama hadi na mabradha zake anawasaidia. Yani ilikuwa ni mtoto wa maana katika maisha yetu. Tumepotesha mtoto wa maana sana. Potesha mtoto wa maana. Alikuwa na maono makubwa sana venye ataendelesha maisha yake na watoto wake. Amekatishwa ndoto yake. Pole sana. Maneno yako na yeye ya mwisho ilikuwa kuhusu nini? Siku hiyo diage nilimpigia simu asubuhi, nikamweleza, tukaongea, nikamwambia Naomi mmeamkaje? Akaniambia tumeamka vizuri. Nikamwambia na brother yako? Akaniambia hata brother yangu wako sawa, ameenda job. Haya, kumaliza mtoto akaanza kugonjeka, hii mtoto wake mdogo akaanza kugonjeka, nikakimbisha mtoto hosi. Sasa kufikia jioni saa 2:30 hivi nikakuta akipigia babake simu. Babake akamwambia hata mtoto alikuwa mgonjwa, lakini sasa mtoto ako sawa juu hata amekula. Akamwambia hata mama yako ndio huyu. Tukaongea na tukachukua simu nikasalamia Naomi. Nikamwambia mtoto alikuwa mgonjwa, lakini saa hii ako sawa. Akaniambia mama, kuna kitu yenye nimekutumia. Je, Naomi hakuwa anataka kusikia ati nitasafua nguo. Ananiambia mama, tafuta mtu nitalipa. Usichoke na kufua manguo za watoto. Akaniambia kuna kitu nimekutumia mama, nimekutumia 1,000. Nikamwambia asante Naomi, ubarikiwe sana. Akakaa kitu kama saa 3 hivi, akanipigia simu. Akiwa sasa sauti iko chini. Akaniambia mama, ulilipishwa pesa ngapi hosi? Nikamwambia nilipishwa 700. Akaniambia sawa. Hivyo nilikuwa mwisho yangu kuongea na mtoto wangu. Sikujua kama mtoto wangu ataniwacha. Pole sana mami, pole sana. Mtoto mwenye tulikuwa tumempenda sana. Alikuwa anakaa kama dadangu. Yani hata akikuja apendi kukaa mbali na mimi. Kwa napenda kukaa pamoja na mimi na babake. Yani tuongee tu. Mtoto mwenye alikuwa ametupenda sana. Kama wasasi. Pole sana mama. Tunawatakia amani ya Mungu. Na haki itendeke, haki ipatikane. Na watoto wakue kwa njia nzuri. Asante sana. Tuko family, what a heartbreaking story. Naomi Chebet did not deserve to meet her death in such a manner just because of love. She has left behind 3 children, and the youngest at this point is 9 months old. Were it not for the action of her parents to take the children from her back to their homestead, we'll be talking of a different story, most probably. This has been my story right here on Tuko. I pray that we'll support this family in kind, in finances, in any way, and even fighting for justice, as the culprit is still out there. The perpetrator of this action is still out there. Thank you for watching.